Poa. Unaitwa nani? Joan. Unafanya nini? I'm a student. Very nice. So, leo tutafanya vitanza mbili, tutafanya tatu. So, nitasema alafu utaridhia. Uko sawa? Nitasawa. So, ya kwanza, kipi kikukisikitishacho? Kipi kikusikitishacho? Good. Ya pili, Nina wamnunia nani? Nunu naye kesha nuna? Nina wamnunia nini? Nunu naye kesha nuna? Nina wamnunia nani? Nunu naye kesha nuna? Nina wamnunia nani? Nina naye kesha nuna? Vyema. Ya mwisho, kale kakuku kakaka, kako wapi kaka? Kale kakuku kakaka, kako wapi kaka? Asante. Unaitwa nani? Nerea. Unafanya nini? I'm a student. Oh, when is today? Mm-hmm. Oh, sawa. So leo niko na vitanza mbili tatu. So nitabisema alafu utarudia. Hapo sawa? Ni sawa. Aya, ya kwanza, kipi kikukisikitishacho? Kipi kikusikitishacho? Kipi kikukisikitishacho? Kipi kikusikitishacho? Ya pili, Nina wamnunia nani? Nunu naye kesha nuna? Nina wamnunia nani? Nunu kesha nuna. Nina wamnunia nani? Nunu naye kesha nuna? Nunu wamnunia nani? Nina naye kesha nuna. Aya, ya mwisho, kale kakuku kadogo kakaka kako wapi? Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi? Vyema, asanti. Yeah. Kipi kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho? Kwanza, kipi kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho?